Welcome to a very, very, very special edition of The World Groove. This one is a themed edition, and I'm super excited because we have a very, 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 very special guest in studio. Ladies and gentlemen, in fact, I think I'm going to allow him to introduce himself. Sindio. I don't mind. Thank you. Okay. Thank you so much. Aya, basi. Gee, I don't know what introduction is in Swahili. Guy, I'm failing already. Nijitambulishe. Nijitambulishe ama nijijulishe. Ndoyo sasa. Naam. Niendelee. Niendelee kabisa. Haya basi, amjambo wasikilizaji popote pale mlipo. Mimi naitwa Leonard Mambo Mbotela, mtangazaji mkongwe, mtangazaji aliyebobea, mtangazaji wa miaka mingi katika sekta hii ya utangazaji, haswa zaidi mahali pangu pale nilipoanzia utangazaji mpaka leo panapoitwa KBC kwa sasa. Lakini katika zama za zamani palikuwa pakiitwa Sauti ya Kenya, ambapo nilijiunga na Sauti ya Kenya VOK wakati huo mwaka 1964. Nimestaafu. Lakini wakaona kwamba bado wanahitaji sauti yangu na vipindi vyangu. Kwa hivyo nikapewa kandarasi, yani contract. Na wakanambia kwamba kandarasi hii twakupa mpaka pale utakapojiona huna nguvu, huwezi kusimama, sauti hakuna, hapo ndio tutakuachilia. Lakini kwa sasa tuko na wewe. Ndio niko hewani mpaka leo na mimi nashukuru. Hey, ladies and gentlemen, let a Mambo Mbotela a round of applause. Woo! Asante sana, asante. Karibu sana, sana. It is asante an sana. Honor and it is a pleasure. Nimefurahi sana pia na mimi kuwa hapa, hey, Capital FM. Nilikuja hapa miaka minane iliyopita. Ah, okay. Nilipokuwa nikihojiwa hapa na Ses Mutungi. Hey. Lakini nasikia sasa amewacha kidogo. Amewacha kidogo. Oh, lakini she's still one of us and we're so happy to have you. Kwa hivyo sasa, nimesikia ukisema ulianza utangazaji mwaka wa, okay, let's get this correct, 1964. Nilia 1964. Nilipata barua yangu ya kuajiriwa, yani appointment letter yangu ya kwanza ilikuwa tarehe 22 mwezi wa Novemba mwaka 1964. Nafikiri mayai yako ilikuwa bado ya. Hata mama yangu manake mwenye hapa amezaliwa. Nikitambo. Sana, sana, sana. So, swali ni, nilianzaje utangazaji? Nilianzaje utangazaji? Swali zuri sana hilo. Mimi tangu zamani, tangu nilipokuwa shule, kitu ya high school, nilikuwa napenda sana, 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 sana. It is in me. Yani in English, nilikuwa napenda sana kazi hii ya utangazaji na nilivutiwa sana na watangazaji fulani waliokuwa wakati huo wakitangaza, walikuwa mashuhuri wakati wa ABS, yani African Broadcasting Service, baadaye kaja Kenya Broadcasting Service. Wakati huo nilikuwa mimi bado ni msikilizaji na nilikuwa napenda sana sauti zao. Mmoja alikuwa ni Stephen Kikumu, Hassan Mazoa, Simeon De Sancho, Job Isaac Mamto, Elizabeth Akinyi, Sami Osore na wengine wengi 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 wengi. Sasa hao haswa dadangu ndio walionivutia mimi kujitosa katika kazi hii ya utangazaji. Na nilikuwa nikiota kila siku kama nitaweza kuwa mtangazaji ama namna gani. Manake nakumbuka nilipokuwa katika mabweni, katika shule ya mabweni ya kitu ya high school, tukienda kulala katika dormitories, wenzangu wakiliaso mambia prep, kufanya prep usiku, mimi nilikuwa nikichukua jarida ama ukipenda magazine, gazeti nikilikunja hivi, nafanya kama ni microphone, nikisema hamjambo nyote, hii ni taarifa ya habari, mkisomewa na Leonard Mambo Mbotela. Sasa wale walikuwa kinembe, hey, shut up bana, we are studying bana, you are disturbing us bana, you are disturbing us. They didn't know there was a lesson to make it. Lakini mmoja wao alisema, Mambo, one day you'll become a great broadcaster. Wow. So ikawa namna hiyo, nilipomaliza shule nikaanza kazi na East African Standard. Palikuwa na gazeti likiitwa Baraza la Kiswahili. Sasa yule muhariri mkuu, yani editor in chief, alitaka mtu ambaye anajua lugha ya Kiswahili barabara, kuandika stories za Kiswahili barabara katika ile lugha sanifu barabara. Kabisa. Sasa akaambiwa kuna jamaa mmoja bwana anatoka pwani, ni mtangazaji, anatoka pwani na hana kazi kwa sasa. Basi nikaitwa nikahojiwa hapo,
huyo mhariri mkuu alikuwa akiitwa Francis Hamisi ambaye kwa sasa ni marehemu, na mwanawe anaitwa Joe Hamisi ambaye mwisho alikuwa managing director wa KBC na pia alikuwa ni mbunge wa Bahari. Sasa nikaja hapo kwa interview yangu nikafanya, kanambia bas wewe nenda tutakuletea majibu. Na kweli hata wiki ya kumalizika nikapata barua nzuri sana kwamba nianze kazi. Ngaja nikaanza kazi hapa Standard, ambapo ilikuwa chini hapa katika ili jengo ili, nakumbuka vizuri sana. Hiyo ilikuwa ni katika mwaka wa 1963 kumalizika hapo. Okay. 64 hapo. Okay. Sasa nikaendelea hivyo, alafu baadaye nilikuwa nikienda pale VOK kurekodi part-time programs. Kwa mfano nilikuwa na programu yangu ikiitwa Salamu za Vijana, Salamu za Matineja. Nilikuwa nikiendesha kutoka Jumamosi saa 3:30 mpaka saa 4:30 nikicheza ule muziki wa Cliff Richard, Elvis Presley, Beatles, na ilikuwa ni kipindi cha salamu, request program. Sasa nilikuwa nikipigiwa simu na pia nilikuwa nikiletewa zile kazi. Unajua zamani si kama sasa kila kitu kimewekwa kwa kompyuta. Hapo ilikuwa ni kutuma postcard zile za posta kabisa, alafu unachukua zile postcard unasoma salamu, unawachezea zile nyimbo ulizokuwa ukitaka. So the program became so popular mpaka mabosi walikuwa wakipenda sana. Kuna wakati nilikuwa nikivua shati nikifanya hiyo program, mpaka mkurugenzi mkuu wakati huo alikuwa anaitwa Richard Koske, director of broadcasting, alikuwa anaingia studio kuona, kutazama vile mimi nilikuwa nikifanya hiyo program. Lakini sasa kwa sababu I was so excited, I was so happy to make that program better, to make my listeners ofresho ya kipindi hicho, lazima uvue shati. Nilikuwa nafua shati kabisa, nikiachwa bila vesti, bila shati. Manake nilikuwa nakipenda chuko pale, nikiwa nakifanya kwa moyo wangu wote. Sasa alipokuja pale, mimi hata sikumjali. Mimi niliendelea tu, na kuita Mweni, Prisha ukiwa hapo sehemu za Machakos, bla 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 bla. Salamu zako zaenda kwa soenzo, alafu naachilia muziki namna hiyo. Sasa muziki ulipoendelea ndio akanambia, this is the way how we do this program. Kambia, yes sir. But why do you remove your shirt? You see, right now I'm so excited, sir. That's why this is how I do my program.